Na watangazaji wa Konde Online TV, tuko katika kituo cha mapumziko Matema na tumefika hapa, tumekutana na wageni wametoka mbali kabisa kuja kusherehekea birthday ya mkuu wao wa jimbo. Congratulations, Reverend Dr. Kipangula. Birthday ya mchungaji Kipangula kutoka jimbo la Mfindi, moja kwa moja kupitia Konde TV Online. Karibu sana katika kituo chetu cha mapumziko hapa Matema. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kupata wageni ambao wanaendelea kutembelea na kuthamini mapumziko katika kituo chetu cha kanisa. Amen. Come on.